Taarifa za kusikitisha kwa Tundu Antipas Lissu, mtu ambaye mwezi uliopita alitaka Samia Suluhu aingilie kati migogoro kati ya upinzani na chama tawala, migogoro inayomhusu Tundu Lissu na Chadema, na hata kutaka maridhiano na mfumo wa Samia Suluhu wa 4Rs. Sasa ageuka ghafla na kusema Rais Samia asiingilie kati tena kesi inayomhusu Tundu Antipas Lissu. Anna Tibaijuka aligonga vichwa vya habari mwezi uliopita kwa kutuma ujumbe kwa Rais Samia Suluhu Hassan akimtaka kumaliza migogoro au kuingilia kati migogoro kati ya Tundu Lissu na chama tawala cha CCM. Alimtaka Samia kutumia mfumo wa 4Rs kusaidia kumaliza migogoro kati ya Lissu na chama cha Chadema pamoja na CCM. Sasa leo taarifa mpya zinadai kuwa Anna Tibaijuka ametuma ujumbe mwingine ghafla akitaka serikali na Rais Samia Suluhu Hassan wasiingilie tena kabisa suala la Tundu Lissu. Wengi sasa wanauliza nini kinaendelea nyuma ya pazia? Kwa nini Anna Tibaijuka ameanza kugeuza msimamo wake polepole? Hata hivyo, ujumbe wa mwisho alioutoa Anna Tibaijuka umezua mjadala na maswali zaidi. Kabla tusonge mbele, mtazamaji, nimegundua wengi wenu mnasikiliza habari kabla ya kulike video na kusubscribe. Leo hakikisha umelike video kisha subscribe kabla tuendelee. Mwezi mmoja baada ya Profesa Anna Tibaijuka kuvutia hisia za umma kwa kurejelea mfumo wa maridhiano na mageuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan unaojulikana kama 4Rs kuhusiana na kesi ya Tundu Lissu na migogoro kati ya Tundu Lissu, Chadema na CCM, leo anadaiwa ametoa taarifa mpya iliyowashangaza na kwa baadhi kuwachanganya wachambuzi waliotafsiri kauli zake za awali kama wito kwa rais kuingilia kati migogoro ya Tundu Lissu. Katika taarifa ya maandishi ya tarehe 24 Julai mwaka 2026, Profesa Anna Tibaijuka anadaiwa alisema kuwa kwa kuwa kesi ya Tundu Lissu tayari iko mahakamani, haoni sababu ya rais kushauriwa kuingilia kati au kuelekeza jinsi uchunguzi au mwenendo wa kesi hiyo unavyopaswa kuendeshwa. Alisema mahakama inapaswa kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa uhuru na kwa mujibu wa sheria zilizopo. Anna Tibaijuka alishangaza wengi kwa kusema ni muhimu kutenganisha majukumu ya serikali na mamlaka ya mahakama ili kulinda misingi ya utawala wa sheria. Katika taarifa yake, alisema kila taasisi ya serikali inapaswa kufanya kazi ndani ya mipaka yake kikatiba bila kuathiri uhuru wa taasisi nyingine. Pia alizungumzia taarifa zilizosambazwa awali duniani kuhusu kundi la mawaziri la Jumuiya ya Madola la kushughulikia masuala katika nchi tofauti tofauti, chombo cha kiserikali kinachofuatilia uzingatiaji wa kanuni za kidemokrasia za Jumuiya ya Madola miongoni mwa nchi ambao ni wanachama wake ikiwemo Tanzania. Kulingana na uelewa wake wa msimamo wa Jumuiya ya Madola, hakukuwa na pendekezo la kuitaka mahakama imwachie uhuru Tundu Lissu au Samia kuingilia kati kesi ya Lissu. Badala yake alisema msimamo wa Jumuiya ya Madola ulikuwa kwamba suala hilo linapaswa kutatuliwa kupitia taratibu zinazotambulika kisheria na kisiasa badala ya kushinikiza matokeo mahususi kutoka nje ya mchakato wa kimahakama. Kwa mujibu wa Anna Tibaijuka, kuheshimu taratibu za mahakama ni muhimu kwa ajili ya kuimarisha demokrasia na kujenga imani ya umma kwa taasisi zinazohusika na utoaji haki. Alisema kuwa kesi kama hii ya Tundu Lissu inapokuwa mahakamani, pande zote zinapaswa kuipa mahakama nafasi ya kufanya kazi yake bila shinikizo la kisiasa, bila kujali maslahi ya kisiasa yaliyopo. Tibaijuka pia alizungumzia kauli zilizotolewa awali na Steven Wasira, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, ambaye amezungumza hadharani hivi majuzi kuhusu Tundu Antipas Lissu kwa mtazamo binafsi na kutoa maoni kuhusu nguvu ya utetezi wa kisheria wa Lissu. Tibaijuka alisema anaamini kulikuwa na tofauti katika jinsi ushauri uliotolewa kwa Rais Samia ulivyotafsiriwa. Kwa mtazamo wake, ushauri unaotolewa kwa Rais Samia haupaswi kuchukuliwa kama shinikizo kwa mahakama au kumwachilia huru Tundu Lissu, bali unapaswa kuzingatia mipaka tofauti ya mamlaka iliyonayo kila taasisi ya kikatiba. Mtazamaji, ni vyema kuweka wazi yale ambayo taarifa ya Anna Tibaijuka inayasema na yale ambayo haiyasemi. Taarifa hiyo ya Tibaijuka inadaiwa haifuti kauli yake ya awali ya kuelezea wasiwasi kuhusu kesi ya Lissu na migogoro kati ya chama tawala na upinzani. Haielezi kuwa haamini tena kuwa kesi hiyo inastahili kuzingatiwa na umma,
Badala yake inaeleza kuwa haamini kuwa kuingilia kati kwa Rais Samia katika mchakato wa mahakama ndio njia sahihi ya kushughulikia wasiwasi huo, na kwamba anataka kauli zake za awali zieleweke ndani ya muktadha wa mgawanyo wa majukumu ya kitaasisi badala ya kuchukuliwa kama wito wa kuingilia kati moja kwa moja kwa upande wa serikali katika suala lililo mahakamani. Rejea ya Tibaijuka kuhusu Jumuiya ya Madola pia ina umuhimu wake wa kipekee. Kundi la mawaziri wa Jumuiya ya Madola kuhusu hatua limekuwa likitoa maoni mara kwa mara kuhusu masuala ya utawala wa kidemokrasia katika nchi kama Tanzania ambayo ni wanachama wa Jumuiya ya Madola, na taarifa zake mara nyingi hunukuliwa na wadau mbalimbali wa kisiasa kuunga mkono tafsiri tofauti, kwa kueleza wazi kuwa Jumuiya ya Madola haikupendekeza kuachiwa huru kwa Tundu Lissu. Tibaijuka anaonekana kujibu tafsiri ya msimamo wa Jumuiya ya Madola iliyokuwa ikisambaa kando na maoni yake mwenyewe, badala ya kushughulikia jambo ambalo Jumuiya ya Madola ilisema kumhusu yeye binafsi. Mwitikio wa taarifa ya Tibaijuka umeendelea kuongezeka miongoni mwa wananchi, wanasiasa na wachambuzi wa masuala ya kisheria, huku mjadala mwingi ukijikita katika umuhimu wa kuheshimu mgawanyo wa madaraka kati ya serikali, mahakama na taasisi nyingine za dola. Wengi waliochangia maoni kuhusu taarifa hiyo ya Tibaijuka wamesema kuwa mjadala huo unaonyesha umuhimu mpana wa kulinda misingi ya utawala wa sheria, kuheshimu uhuru wa mahakama na kuhakikisha kuwa haki inatendeka kwa mujibu wa sheria bila kuingiliwa na maslahi ya kisiasa, bila kujali ni upande gani wa kesi husika ambao uingiliaji huo unaweza kuonekana kupendelea. Taarifa hiyo pia inazua swali la kivitendo ambalo halijajibiwa moja kwa moja: iwapo ufafanuzi wa Tibaijuka unabadilisha kiini cha msimamo wake wa awali au unaweka tu upya wasiwasi ule ule wa msingi kwa namna ambayo haitaonekana kama wito wa hatua kuchukuliwa na serikali. Taarifa yake yenyewe inaashiria jambo la pili, ikielezea ufafanuzi huo wa sasa kama njia ya kuhakikisha maoni yake ya awali yanaeleweka vyema, badala ya kuwa ni kubadili msimamo wake wa msingi kuhusu kesi hiyo ya Tundu Lissu. Kwa sasa msimamo wa Tibaijuka unasimama kama mojawapo ya mitazamo mbalimbali iliyotolewa na viongozi waandamizi wanaohusishwa na CCM kuhusu suala la Lissu, huku kila mmoja akisisitiza kipengele tofauti cha hali hiyo. Steven Wasira awali akigusia mtazamo binafsi na umahiri wa kisheria, na Nchimbi pia awali akizungumzia mapungufu ya kimfumo na kikatiba, na sasa Tibaijuka akisisitiza kuhusu mgawanyo wa madaraka na mipaka ya ushiriki wa rais katika masuala ya kimahakama. Hakuna majibu yoyote yaliyotolewa hadi sasa na timu ya wanasheria ya Tundu Lissu, chama cha Chadema au Jumuiya ya Madola yakijibu moja kwa moja namna Tibaijuka alivyofafanua misimamo yao husika. Mtazamaji, ni hayo tu niliyokuandalia. Nijuze maoni yako kuhusiana na ripoti hizi za Anna Tibaijuka kumhusu Tundu Lissu. Vile like video hii, subscribe, alafu tukutane katika taarifa baadaye.